Teke la adui likupeleke mbali, sio mbele. Imeandikwa na Denis Mpagaze. Mimi ni Jive Pro. Kuna mtu amenunua TV baada ya watoto wake kufukuzwa na jirani kwamba wanachafua makochi ya watu. Kila unapokwenda kuangalia TV, makochi yenyewe nayo yatukania watoto, ukiyaona utacheka ufe. Alafu ka TV kenyewe kadogo kametundikwa juu, kuangalia hadi shingo inauma. Kuna mtu amejenga nyumba yake baada ya kuchoshwa na kelele za mwenye nyumba. Yaani kama umepanga bwana, unaweza kutukana na kajitu kasikokuwa na mbele wala nyuma. Yaani ukikaangalia umekazidi kila kitu. Ila kamekuzidi nyumba tu, huwa tunauzi ututu mtu. Kuna mtu amefungua biashara yake baada ya kuchoshwa na mshahara wa masimango. Kufanya kazi kwa mtu kuna shida yake ese. Kazi unafanya, ukiomba mshahara unanuniwa, utadhani unaomba msaada kumbe ni haki yako. Unadai miezi sita, unapewa mwezi mmoja na maonyo kibao. Kweli, ukitaka shari, dai chako. Kuna mtu ameenda shule baada ya kuchoshwa na manyanyaso ya bosi wake, mwenye kadigri kamoja tu. Japo amerudi kazini bila kupanda cheo, walau ameongeza elimu. One day yes, panasemaga batoto ba munyini. Kuna mtu kafungua kanisa lake baada ya kuchoshwa na barua za onyo kutoka kwa wakubwa na kuhamishwa kila mara. Wahenga walisema ni hatari kujua kumpita bosi wako. Unatoa pepo na wakati bosi wako hajawahi kutoa pepo, unategemea nini? Kuna mtu kafungua baa yake baada ya kuchoshwa na makofi ya mgongoni kutoka kwa meneja wake. Huko kwenye mabaa nako kuna mambo. Ongea na dada zetu atakwambia. Kuna wakati unalipwa kwa idadi ya chupa za bia ulizouza. Kuna mtu kanunua lori lake baada ya kuchoshwa na kelele za mke wa bosi. Gari bovu, ukichelewesha mapato kwa bosi, unatukanwa kama mtoto, na wakati nyumbani mke anakuita hero na watoto anakuita mshua. Kuna mtu ameanzisha mashamba yake baada ya kuchoshwa na umanamba. Kuna wenye mashamba wanaudhi sana. Mnalima, mnavuna, mazao mazuri yote sokoni. Nyie mnakula vilivyooza. Mshahara kupata sasa, hadi shetani apendi. Kuna mtu leo hii amepanga chumba chake baada ya kuchoshwa na visa vya shemeji yake. Tangu ahamie kwa dada, kila siku dada alikuwa anapigwa. Pale apigwi dada ujue. Kuna siku nilienda kwa shemeji. Sasa sijui sister alimkasirisha nini shemeji. Shemeji akamtukana kwamba humu ndani hakuna watu. Kuna mende tu. Mtu chake. Mwanaume akizinguliwa na tafuta chake. Akizinguliwa hatangazi, anachukua hatua. Ukiona unapigwa teke, tambua wewe ni tishio. Acha kulialia. Amka ukafanye mambo ya kutisha. Teke la adui likupeleke mbali, sio mbele.